PG Traders, karibuni sana tujifunze forex. Na leo tutaangalia aina ya orders kwenye forex unapokuwa unatumia platform ya Metatrader 4 au Metatrader 5. Na tunasema kwamba orders unapokuwa unaenda ku press trade, hapa kwenye trade, kwenye hii button ya katikati hapa utakapobonyeza trade, utakuja utabonyeza hii alama ya jumlisha juu kulia, then itakuleta moja kwa moja hapa kwenye sehemu kwenye dashboard ambapo unapoweza kufanya trade na kupress order zako. Na kwenye order hapo juu kabisa utaona kuna order ya kwanza ambayo ni instant execution. Utaiona order ya kwanza kabisa ambayo ni instant execution. Na ukibonyeza hii order basi utaona orders nyingine chini yake. Na chini yake utaona kuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, buy stop limit, sell stop limit. Hizi ni aina ya pending orders ambazo huwa zinawa confuse sana watu wengi, hasa wanakuwa wanaanza forex. Ila leo kwenye hii video nitaenda kuzielezea na kuzichambua ili uweze kuzielewa kila moja na utofauti wake na namna yake, jinsi ya kuitumia kwenye forex unapokuwa una place order zako. So tunavyosema kwamba instant execution, kwanza tuanze kabisa na uchambuzi wa hapa. Tuna aina kubwa mbili ya orders, ambapo tuna order kubwa ya kwanza tunasema hii hapa instant execution. Hii ni aina ya order ambayo unaingia kwenye market either kuuza au kununua kwa bei ambayo ni current price kwa wakati huo ambao umeingia kwenye market. Kwa wakati ambao umeingia kwenye market, price inasoma ni kiasi gani. Hiyo pair unaoenda kuiuza au kuinunua, price yake, yani ask price yake ni kiasi gani, kwa sababu utainunua kwa price ambayo ni ask price, ambapo price ambayo traders wapo tayari kuinunua kwa price hiyo. Kwa hiyo tunachokiangalia kwamba kwenye instant execution, ukipress order hizo ya kuuza au kununua, ina maana kwamba unaiamrisha au umeiambia platform ikuuzie au ikununulie kwa bei ambayo ni current price, ni bei ya muda huo, yani bei ya sasa, muda huu ambao utakuwa unafanya trade au muda huu ambao mimi nafanya trade. Hapo ndo tunasema unafanya instant execution. Hii hapa. Na tuna type nyingine ya orders. Hizi orders zote tunazigroup kwenye kundi moja ambalo ndo tunasema kwamba hizi ni pending orders. Hizi zote ni pending, ni aina ya pending orders. Nini maana ya pending orders? Pending orders ina maana kwamba hizi ni order ambazo unaziplace ukiwa na maana kwamba ziwe executed in a later time au kwa muda kwa baadaye. Una set price zako kwamba bei itakapofika kiasi fulani ndo order yangu iwe executed. Bei itakapofika kiasi fulani ndo order yangu iwe executed. Angalia huu hapa mfano nakupa. Kwa mfano, unaweza ukarudi kwenye chart, ukawa umeanalyze chart yako. Hii ni GBP USD. Ukaanalyze chart na ukaona kwamba, kwa mfano hapa haraka naona kulikuwa kuna downtrend. Kisha nikija hapa naona kuna ranging, current kuna ranging. Naweza nikaona levels kwa haraka hapa. 2 pipet ina change to 2, 3 inabadilika. So sitaki kununua kwa current price, kwa bei hii ambayo inasoma muda huu. Nikinunua kwa bei hii ambayo inasoma muda huu, maana yake inakuwa nafanya instant execution. Na mimi sitaki kufanya instant execution. Sitaki kununua kwa price ambayo ni current price, bei ambayo inasoma kwenye market kwa muda huo. Kwa hiyo nitakachokifanya, nataka niingie kwenye market au ni press order kwamba nitaingia kwenye market bei itakaposhuka kufika 1.27510. Ngoja ni mark ili tuweze kuiona hapa na tuweze kuelewa hapa ni kitu gani ambacho tunakuwa tunamaanisha. Nende kwenye tools, chukue line. Nataka mimi niingie sokoni bei ikiwa hapa. Nitaingia kubai kwa sababu naamini bei ikishuka ikafika hapa kwenye 1.27070, naamini kwamba itakaposhuka hadi kufikia hapa ndo bei itapanda juu, itafanya reversal na kupanda juu. Kwa hiyo na place order kwamba kwa kesi hii tunasema kwamba nitanunua kwa sababu nataka ninunue, kwa maana kwamba ninufaike na faida itakavopanda. Kwa hiyo nitanunua price itakavoshuka na kufika 1.27070. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bei inayosoma sasa hivi ni 1.27788.
1.27785. Lakini mimi nimeplace order, sinunui kwa bei hii ambayo tunasema hii ni current price. Sifanyi instant execution. Ninachokifanya na place pending order. Order ambayo nitanunua bei itakaposhuka na kufika 1.2707. Hapo ndipo nitakaponunua. Huu hapa mfano rahisi ili uweze kuelewa. Kwa mfano, tuchukulie mfano mpunga unauzwa labda gunia moja shilingi 25,000. Na mimi nimedhamiria kwamba mwaka huu nataka niwekeze kwenye mpunga, ninunue mpunga niweke stock. So labda nipo mjini nafanya mishemishe zangu nyingine, lakini nimemwagiza ndugu yangu yupo kijijini ambapo ndo wanapolima na mpunga unapouzwa, nimemwachia hela labda ninunulie mpunga, lakini nimempa condition, kwa sababu unavyo trade, unavyo place order ni sawa sawa unaingia mkataba na platform. Okay? Kwa hiyo unaingia mkataba kwamba mnawekeana vipengele kwamba itakavyokuwa hivi iwe hivi. Sasa vile vipengele ndo tunasema kwamba ndo orders. Kwa hiyo sasa hivi bei ya sasa hivi mpunga unauzwa shilingi 25,000, lakini mimi naona bado kwangu itakuwa hainilipi kwa sababu bado ni bei ya juu sana. Nataka bei ya mpunga itakavyoshuka na kufika gunia shilingi 18,000, hapo ndo ninunulie mpunga magunia yangu 100 au magunia yangu 200. Hiyo ni aina ya pending order ambayo unakuwa umempa ndugu yako ambaye yupo kijijini kule, kwamba bwana, mpunga sasa hivi bei bado inasoma shilingi 25,000, lakini mimi nataka ninunue mpunga bei itakapofika 15,000. Kwa hiyo nimekupa hizo milioni, labda milioni 20. Kaa nazo mpaka pale price itakaposhuka na kufika shilingi gunia moja shilingi 15,000, ndo ninunulie magunia yangu 200 au 300. Hiyo ni pending order. Ni order ambayo haiwi executed instantly wakati huo ulipotuma hela. Hapana, itakuwa executed baada ya muda fulani ambao ile price itashuka na kufikia kwenye matarajio yako au kwenye price yako ambao wewe umeipenda na umeiweka kama pending order. The same applied to forex kwenye pending orders, kwamba orders unaweka order kwamba mimi sinunui kwa muda huu kwa price ambayo ni inasoma current price. Sinunui kwa bei hii, lakini nitanunua kwa bei ambayo itakapofika bei fulani, au nitauza price itakapopanda na kufika kiasi fulani, au nitanunua price itakaposhuka na kufika kiasi fulani. Kwa hiyo pending orders tunaona kwamba ni aina ya order ambayo haiwi executed muda huo kwa bei ya market ambayo inasoma muda huo. Kwa hiyo inawezekana sokoni bei ikawa inasoma, kwa mfano kama hapa bei inayosoma sokoni ni 1.27778. Order, pending order haiwi executed kwa bei hiyo, itakuwa executed kwa bei ambayo wewe utaiseti. Kama mimi nimeseti iwe executed kwa 1.27770. Kwa hiyo hapo itakapofika hapa ndo order yangu sasa itakuwa filled na itaanza kusoma kuanzia hapa. Na hivyo kama nimeplace order ya kubuy, it means bei itakapofika hapa na ikaanza kupanda juu, nitanufaika na faida, kwa maana kwamba itakuwa inaenda sawa sawa na nitatengeneza faida kwa kiasi cha pips ambapo itapanda na kufikia pips kadhaa. Kwa hiyo hii nilikuwa nataka nikuonyeshe namna jinsi ya kuzielewa hizi pending orders, kwa maana kwamba beginners wengi huwa zinawachanganya. Kwa hiyo nimekupa tu overview ya juu kwa maana ya kukuonyesha kwamba tuna orders ambayo ni instant, tuna order kubwa ambayo ni instant, au tunasema current, ambayo tunasema ni market order au instant execution. Alafu tuna order nyingine ya pili ambayo tunasema kwamba ni pending order, ambayo hii ni order ambayo hai executed muda huo au kwa bei hiyo ya soko. Itakuwa executed kwa bei ambayo wewe umeiseti kwa muda fulani, baada ya muda fulani, lakini sio kwa muda huo ambao wewe umeplace order yako. Kwa hiyo hizi pending order sasa, hii type ya pili ambayo ni pending order, ina aina vyake vidogo vidogo ndani yake, ambapo ndo tuna buy stop, sell stop, buy limit, sell limit, ambapo ndo zote zina utofauti na zina namna jinsi ya kuzitumia na jinsi ya kuziapply kwenye forex unavyokuwa una trade. Lakini dhumuni la kutengenezea hii video nilikuwa nataka nikuonyeshe kwanza uelewe, ujue jinsi ya kuya group haya makundi mawili ya hizi order, ambayo ni kundi la kwanza ni instant execution order, ambayo inakuwa filled wakati huo kwa price ambayo umeikuta sokoni muda huo ambao unaitengeneza hiyo order au muda ambao unaifill hiyo order. Lakini tuna kundi la pili la order ambao tunasema ni pending orders, ambazo hizi ni aina ya order ambazo haziwi filled kwa price, kwa bei ya muda huo. Hizi ni order ambazo zitakuwa filled kwa bei ambayo umeiseti, itakapofikiwa ndo hapo
zitakapokuwa filled. Hii hapa ni instant execution. Hii ndio tunasema current price. Hii instant execution maana yake ni current price, bei ambayo unaikuta kwenye market kwa muda huo ndio bei ambayo itaondoka nayo. Lakini tunavyokuwa tunazungumzia hii ngoja nichore kwa rangi nyingine ili tuweze kuiona vizuri. Hii nyingine ni tunasema pending order, ndio inabeba hizi orders zote. Hii ni group la pending orders. Hizi ni pending orders. Ni order ambazo zinakaa pembeni kwanza, zinasubiri mpaka bei ambayo umeiseti ifikiwe, ndo hapo zitakapokuwa executed, na hapo ndo zitakapoanza kusoma. Kama ni umepress order ya kubai, itaanza kusoma kwa bei ambayo wewe umeiseti itakapofikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe tu haya magroup mawili kwanza ya hizi orders ambayo ni instant execution na pending orders. Alafu sasa baada ya hapa nitakutengenezea video nyingine ambayo nakuja kuchambua ili group la pili la orders ambazo tunasema ni pending orders au orders za pembeni, ili tuweze kuielewa tunavyosema kwamba buy limit tunamaanisha nini, tunavyosema sell limit tunamaanisha nini, tunavyosema buy stop, sell stop tuna maana gani, na tunavyosema buy stop limit na sell stop limit tuna maana gani. Cha kufanya, hakikisha una subscribe kwenye channel ya MPG Forex na unabonyeza notification bell ili uendelee kupata kila tunavyoziachia video zetu, uwe updated na uendelee kutrade na